Khalwale, wewe utakuja kunipangia kazi hapa. Kazi yako is oversight, and the constitution does not prescribe senator kuambia governor, utafanya hii, utafanya hii, utafanya hii. I have a manifesto. Yawa ndipa Kakamega Wanjakula, 6-point agenda item. Baba Olangambu, Mswahili anasema, pilipili usioula, inakuashia nini? So Khalwale, you are not going to direct how I'm going to implement my manifesto. Tumekupatia wewe kuwa senator wa Kakamega in 2022. Baada ya mwaka moja umesahau kazi yako, unaanza kumezea mate kiti ya ugovernor. I want to tell you Khalwale, today wembe ni ule ule. Yula 2027. Hawa watu ambao tunafanyia kazi watakurudisha nyumbani kule Malinya, osio lwenzi ngombe.